Welcome all journalists na watu wote ya magazeti. Tumeita nyinyi leo hapa kwa hii press briefing ambayo tunatoa after ushindi ambayo sisi mimi hapa na rafiki yangu Oscar na Wilfred ushindi ambayo tulijinyakulia huko Kericho. Tulipewa sisi kama team ya Kiptoo Youth Kumas kasi Kiptoo Youth Kumas panda kwa Senate. Sisi tulikuwa team ya Jubilee. Na tunataka kusema ni asante na ni shukrani kwa raia wote wa Kericho ambao walitupea ushindi kama huo. Mheshimiwa, niko na swali. My name is Larry Matayo from NDB. Na sini Jubilee ilishinda na ulikuwa KANU? We! Ati nini? Wanyamaswiri. Ini mimi nani alinisikia nikiwa KANU? Kigasa ngomurinju. Hakuna mtu alinisikia nikiwa mimi nimekuwa Jubilee all the time. I was in Jubilee ako makukwangasi. Makukwangasi takota, as you say, takota. Na hii serikali ya Jubilee ni serikali inayosema na kutenda. Ni serikali isiyo bagua raia. Serikali inayojali maslahi ya wanyonge. Jibabike mingwe. Serikali inayosema kidogo tu na kutenda kabisa makuu. Kutenda makuu na kusema tu kidogo alipi. Na kutenda, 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 kutenda kila mahali. Nisikie mtu anaendelea kutusi William. Nisikie. Hata siseme ni wewe, lakini nisikie mtu anaendelea kutusi. Anaendelea kutusi. Nisikie mtu anatusi kichumba. Kai gasi? Ama ene igasu. Alfred kumye. Nisikie mtu anatusi kichumba. Mtu anasema ati kichumba alionekana na Ana. Muliona wapi kichumba na Ana? Nasikia magazeti inaweka photoshop ama inaitwa nini? Photo editing. Wanachukua picha ya kichumba kokilone ya kichumba kaka skele kimichi korio. Alikuwa mbali, wakachukua picha ya kichumba kwa kichorio na kuleta ya Ana. Ati na kuwekanisha pamoja na kusema Ana alionekana akiwa na kichumba. Tom acha why na hiyo ndio position ambayo tunasema. Ndwale the same thing. Ndwale inasema nisisikie mtu anatusi Ndwale. Ni heri hata ufumilie Ndwale ya kutusi. Kaigas Wilfred kora. Makitube unanyamasa. Ogo kutubi nkoli ya mesi sike mogene. Iyo maneno ambayo tena inasa na mufukuse iyo jogo. Iniko. Mutu ajitole, urusi ni besta, nubaka sepa, oni buzo yuwana miba tayo. Nisi, sorry for the interruption, I had to interrupt that in my local dialect. And I, shugulikia yo kitu kindly. Na ninataka kusema tena, nisisikie mutu anasema ati, kotaka otegi yon kubi kutu, yitongere, meishi.